Na mpenzi wangu Hani, simwoni tafrani, namuita Hani haonekani. Hani, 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 ah Hani, nakupenda. Hani we unanitisa. Baba si la tosha. Kivumbi leo. Hani. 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 Ah Hani. Mr. LG. Bolo bolo bolo. Bolo. Khushi nahi bolo. Bolo. Tumse pyar bolo. Bolo. Bolo ki na bolo. Bolo. Yapokuwa na mchuna kanganga na umomo hani wangu wakinuna na mkatia viuno vya vibuno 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 vibuno. Honey, haonekani. Honey.